tukawa na amani na tukapanga maendeleo, hata ingawaje kidogo chama yetu ya Jubilee ilipata ajali, lakini ndio mnaona tunajaribu kutengeneza chama mbadala ndio tuweze kuunganisha Wakenya, tuweze kwenda mbele pamoja. Na waomba kama Wakristo, mtuombee Mungu atupe hekima na uwezo ili tuweze kuunganisha watu wote wa Kenya na tupange vile tunaweza kwenda mbele pamoja. Na mwisho nataka niwaombe pia mtuombee ili tuwe na mipango ambayo yanaamba